Viongozi pamoja na wadau wa elimu katika kaunti ya Kilifi wanalalamikia matokeo duni ya mitihani ya kitaifa ya shule za upili. Kulingana na wadau hao, wanafunzi wengi walipata alama ya D kwenda chini. Zomolo Wanje ametutumia taarifa ifuatayo. Mitihani ya kitaifa ni hali ambayo imezua wasiwasi miongoni mwa wazazi na viongozi, hasa ikizingatiwa kuwa sekta ya elimu imepewa kipaumbele katika hazina zote za serikali. Hapa wazazi hapa wanasisitiza haja unyapara kuimarishwa katika shule zote kaunti ya Kilifi. Analysis ambayo imeshafanywa sasa na hii research ambayo tunafanya polepole sisi kama wazazi pamoja tukishirikiana na mjumbe wetu wa Kilifi North Mheshimiwa Owen Baya, ni kwamba kumekuwako na ulegevu fulani katika Minister of Education katika county ya Kilifi. Kwa hivyo hii imechangia pahali pakubwa. Supervision ya Kilifi County kwa hizi mashule haikuwa sawa sawa. Mbunge Kilifi Kaskazini Owen Baya anasema kwamba atawasilisha mswada bungeni kutaka uchunguzi kufanywa kuhusu swala hilo. Within the course of when we open parliament, I will actually sponsor a motion in parliament to discuss the results of Kilifi County, particularly because we cannot in any way be a county which cannot produce an A. We cannot. It is shameful for us, it is shameful for the leadership, and it is also shameful for the country. Huku ya kijiri, baadhi ya wadau hapa wametaja hatua ya wanafunzi kufadhiliwa na kuanguka mitihani kama ufisadi wa aina yake. We are appealing to the parents and children that they have benefited from the money given them, that they should work hard after getting support from us. Because when you get bursaries, and this bursary your friend doesn't get, it means there must be value for that bursary. So those students that are getting government support in terms of paying fees and they are performing poorly, I mean, I can equate that to misuse of public funds, because you can't get bursaries and scholarships and then go and fail. Hiyo ni kama corruption. Hili si jambo ambalo kaunti yetu ya Kilifi ningeweza kushabikia kwa sasa, kwa sababu kunaonyesha kuna utepetevu mahali fulani ambapo ulifanyika. Washikadau wamejaribu kulaumiana, wengine wanasema walimu walishazembea, wengine wanasema ofisi ishazembea ya elimu, lakini education, nataka niseme kwamba it's a collective responsibility. Kila stakeholder anastahili achukue majukumu yake yale ambayo yanastahili kutendeka. Hata hivyo, kiongozi wa walimu wa shule za upili kaunti ya Kilifi Charo Ali Katana amekiri kuwa matokeo hayo hayaridhishi, japo yameonyesha kiwango cha elimu cha wanafunzi wa Kilifi katika ngazi ya kitaifa. Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripoti ya Runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanji.